na pia kwa sababu ya fadhili zake ambazo ametutendea. Maana kufikia wakati huu sabato nyingine, tunajua kwamba ni uwezo na hata nguvu za baba wetu. Na kwa sababu hatuna muda wa kunena mambo mengi, nimepewa muda ambao ni wa kupeperusha injili hii sehemu mbalimbali, walio manyumbani kama jinsi ambavyo wamekuwa kutazama, walio kazini inawafikia, na pia walio nchi za nje. Tunaamini ya kwamba pia wamekuwa kiandamana pamoja na sisi, na nyinyi pia mko hapa, unajua kwamba mnatazama hata kule. Na kwa yote baba ni mama, sabato iliyopita tulijifunza kuhusiana na hali ya madeni kupelekea mambo mengi yakatendeka, especially kwa kwamba huwa tunachukua. Sitarudia mahali pale kwa leo, kuna jambo ambalo ningetaka tusemezane, na kabla ya mahali pale nitaomba mganyuke juu, nimbo nyimbo mbili za sifa za kumtukuza baba wetu, za kumwambia ni asante kwa sababu ya siku hii ya leo. Kwa hivyo tunyanyuke juu, wanaoongoza nyimbo tafadhali, nyimbo mbili za sifa na baba wetu. Sikio itakuwa namna gani, lakini yote ni ya baba. Haleluya, amen. Yote ni ya nani? Unajua mambo mengine mtu akiona na akia tu baba anasema ni baba tu.
Kwa hizo nyimbo mbili nitasema ni asante kwa sababu ndiye ambaye mgojea na kisha fika tayari kama jinsi ambavyo tumefundishwa na mwalimu wa Funzo ya kwamba siku itafika. Wafu walio makaburini wote watafufuliwa. Lakini tukasikia si wote, lakini wenye haki ambao watapata ufufuo wa nini? Wa kwanza. Hao wengine watasalia makaburini hadi ufufuo mwingine ambao ni ufufuo wa pili. Maandiko akasema heri ni yule ambaye atakayepatikana katika ufufuo wa kwanza, huyo mauti ya pili haina nguvu wala uwezo juu yake. Kwa hivyo kwa wakati huu singetaka kuchukua muda mrefu kwa siku ya leo, maana najua ya kwamba vijana wana mambo mengi, najua ya kwamba wameandaa mambo mengi katika utaratibu ya siku ya leo. Kwa hivyo ningeomba kutumia muda mchache mno ya kuhekimishana, ya kufarijiana, ya kuonyana na pia ya kurekebishana ili tupate kuishi maisha ambayo ni ya kumpendeza Baba. Lengo letu la kusoma maandiko matakatifu. Maandiko ndio kio chetu. Maandiko matakatifu ndio ambao huwa inatupa njia jinsi ambavyo tunavyostahili kuishi tukiwa katika mwili huu. Maana katika funzo ambao tumefunzwa ili tupatikane katika ufufuo wa kwanza, ama iwapo tutakuwa katika mwili huu Masiha kwa wakati atakapokuwa anadhihirishwa, tuonekane tubadilishwe mili tuelekee katika ufalme ule, itabidi tufuate maandiko matakatifu jinsi ambavyo imenakiliwa. Maana kusoma katika Warumi 15 yake 4 ndio unasema ya kwamba yote yaliyotangulia kuandikwa yaliandikwa kwa ajili yetu sisi. Yote yaliyotangulia kuandikwa yameandikwa kwa ajili yetu sisi. Hivyo ni kumaanisha ya kwamba ili tuwe na tumaini na tuwe na ile hali ya kumngoja Baba wetu wa mbinguni, itabidi tufuate maandiko ambayo yamenakiliwa hapa pasipo kufuata mapokeo, pasipo kufuata jambo lolote ambalo liko nje la maandiko. Ndiposa tuwajivunia, ndiposa tuwafurahia kusema ya kwamba hakika Baba ni mwema, ametufunulia siri hii ambayo ni ya nini? Ni ya ufalme. Baba asifiwe sana. Kwa hivyo kwa wakati siku ya leo ama mchana huu huyu mwema, kitu ambacho ningetaka tufarijiane nacho pamoja na walio nyumbani na pengine wako kazini na mahali popote ambapo wanapoandamana pamoja na sisi na wale ambao wako hapa kanisani. Haleluya, ambao wako kanisani. Haleluya. Amen. Baba asifiwe sana. Amen. Najua ya kwamba kwa wakati huu wanaonekana pengine ambao wako hapa mbele, asante, lakini baadaye itakuwa ni zamu yenu. Kuna mambo ambayo humpate mwanadamu. Kuna mambo ambayo humfanya mwanadamu akakuwazika. Kuna mambo ambayo ikafanya hata inchi ikawa katika hali ambayo ni ya hatari. Kuna mambo ambayo pengine hufanya hata ndoa zikavunjika. Kuna mambo ambayo hufanya marafiki waliokuwa wamependana wakawa ni maadui. Kuna mambo ambayo hufanya hata kanisani watu waliokuwa pamoja wakana ile hali ambayo ni ya kutengana. Baadhi ya mambo hayo ndio ambayo ningetaka tuangalie siku ya leo. Sijui kama mwaifikiria wakati unaponena juu ya mambo ya mtu fulani, aidha ni mambo mabaya na ni ya kweli, ama ni mambo mabaya ambayo ni ya kumsingizia. Sijui kama mwaifikiria madhara ambayo humpata yule mtu. Sijui kama mwaifikiria kwamba unaponena ubaya wa mtu fulani, ni watu wangapi ambao pengine wako ushirika pamoja na mtu yule? Kwa mfano, pengine ni mume wa mtu, ni mke wa mtu, ni mtoto wa mtu, na pengine mtu fulani katika mahali fulani. Unaponena ubaya wa mtu yule katika hali ambayo pengine jambo lile ni la kweli ama ni la uongo, sio kama mwaifikiria kwamba jambo lile linaweza kuwa hatari namna gani kuhusiana na yule mtu. Nimeona ndoa nyingi zikivunjika kwa sababu fulani kanena juu ya mtu fulani. Nimeona watu wengi kanisani wakikwazika pengine mwingine akanena ubaya wa mtu fulani. Kuna hatari kubwa ambayo humpata yule mtu. Ndiposa wakati mwingi huwa nasema ya kwamba unaponena juu ya kikundi fulani, unaponena juu ya mtu fulani, kwa mfano ni wape tu juu ya nchi yetu, inafika wakati unapata ya kwamba pengine mwanasiasa fulani amenena juu ya mwana juu ubaya juu ya mwanasiasa mwingine.
huwa najifikiria mimi mwenyewe, huwa najiuliza, huyo mwanasiasa ambaye amenena ubaya juu ya mwanasiasa mwenzake, je, anajua kwamba kuna familia? Na wakati familia yake itakapokuwa ikiwatch TV ama ikisikiza kupitia kwenye redio, ile jambo yule mwanasiasa ambaye aliongea ubaya limetumia wanasiasa, maana wakati mwingi ndio wana ule mtindo, ile tabia. Huwa nafikiria kwamba lile jambo ambalo limenena juu ya mke wa mume fulani ama mume wa mume fulani, ile jambo litadhuru watoto wake namna gani? Litadhuru mke wake namna gani? Ama mume namna gani? Ama marafiki kwa jinsi gani? Kwa jinsi gani? Sijui kama mtu huwa anafikiria kabla hujaongea juu ya ubaya wa mtu fulani, ya kwamba nikiongea jambo hili yule mtu litamdhuru kwa kiango kipi? Hilo ni swali ambalo kabla haujaongea juu ya ubaya wa mtu lazima ufikirie. Na nashukuru kuna ndugu mmoja alinifunza jambo fulani, akanielezea kwamba kabla utaongea juu ya mtu fulani, ubaya wa mtu fulani, lazima jambo lile lipitie katika daraja ama awamu ama hatua ngapi? Tatu. Hatua ya kwanza, jambo lile ni la kweli? Na iwapo ni la kweli, lina muhimu kunena? Na iwapo ni lazima linenwe, ina huruma? Bwana asifiwe sana. Amen. Lazima mambo yale yapitie katika hatua ngapi? Tatu. Jambo lile ndilo ni la kweli? Na ni lazima linenwe? Ya, ni lazima linenwe. Na itakapokuwa linanenwa, je, lina huruma? Unapolinena juu ya ubaya wa mtu fulani, lengo lako na makusudio yako huwa ni ipi? Hayo ndiyo baadhi ya maswali ambayo kila mmoja wetu anayetusikiza, anayetuona, ambayo tuko pamoja naye katika kanisani lazima ajiulize. Maana wakati mwingine pengine umewahi nena maneno makubwa ya juu ya mtu fulani, yule mtu akawa amekuazika kabisa, akawa pengine ile ndoa ilivunjika, kwa sababu yale mambo uliyoyanena hayakupitia katika hatua ngapi? Tatu. Nimesema ya kwanza, jambo lile ni la kweli? Ndio. Ndio ni la kweli. Jambo la pili, lazima linenwe? Ukasema ndio, lazima linenwe. Jambo la tatu, lina huruma? Bwana asifiwe sana. Amen. Na wakati mwingi huwa naona ya kwamba wakati mtu anaponena juu ya ubaya wa mtu fulani, huwa anene akiwa mahali pale, yule ambaye anayenenewa ubaya wake, ni vigumu sana mtu anene. Kwa mfano nikitaka kunena juu ya mtu fulani, itakuwa ni vigumu ninene yule mtu akiwa mahali hapa ninaponena ndugu yangu ndani Zabulon. Hivyo ni kumaanisha ya kwamba itaingia ni kama masengenyo. Bwana asifiwe sana. Amen. Wangapo ambao isengenya mtu? Wakati mlipokuwa mkimsengenya, wakati alipokuwa akikaribia, mnabadilisha topic. Nasema nabaiwe kwenye kudanyesha. Na mlikuwa mnanajia mtu fulani ubaya wake, topic inabadilishwa. Haleluya. Inabadilishwa, ile kwa masengenyo. Ama kumuumwa wapi? Mgongo, hiyo ndio back. Baiti. Unaumwa mtu wapi? Lakini akishafika mahali pale, unabadilisha ile topic mlikuwa nayo. Mnaanza kuelekeza katika na yeye pia anasema haya kupe, na ni maneno yake liko ina neno ile iko masengenyo. Na mlikuwa hamu kwa mnanena vizuri juu ya mtu gani? Ndipo nikauliza swali, umwaifikiria madhara ambayo itapata yule familia ya yule mtu, jamii ya yule mtu? Kuna kipindi fulani mtu fulani amenena juu ya ubaya wa mtu fulani, akaenda juu ya kiongozi vibaya, juu ya kiongozi, ile madhara ilionekana. Na mimi ndio naambia watu wa kanisa tuokoke mzuri. Sisi si watu wa siasa. Ndio hata kama unaweza ongea siasa, angalia unanena namna gani. Maana wakati unaponena katika hali ya chuki juu ya mwanasiasa fulani, hata wewe ni mbaya namna gani, je, hapo una hukumu? Si ni kweli? Ndipo sasa nasema ya kwamba wamasiki waje kuingia kwa siasa. Watu ambao wameokoka waachane na nini? Siasa tuachie watu wa wanasema siasa ni mchezo mchafu. Is that that? Yeah. Ni mchezo mchafu. Na kila mwanasiasa wowote ambaye anaingia kwenye siasa hajaokoka mzuri, ana kasoro. Kuna kasoro. Maana utachukia mtu fulani, utakuwa na juu ya mtu fulani. Ukisikia mbunge fulani ama mwanasiasa fulani amenena juu ya mtu fulani, wacha kujigiza kwa yeye. Kazi yetu tumepewa ipi? Kitabu cha Timotheo wa kwanza 2, nikupatie kazi wewe mwanasiasa ambao umepewa na maandiko matakatifu.
Timotheo wa kwanza 2 aya ya kwanza inasemaje? Waraka wa kwanza kwa Timotheo sura ya 2 aya ya kwanza. Ndio. Basi kabla ya mambo yote nataka dua na sala na maombolezi na shukrani zifanyike kwa ajili ya watu wote. Ndio. Kwa ajili ya wafalme na wote wenye mamlaka, tuishi maisha utulivu na amani katika utawa wote na ustahivu. Paulo akimwandikia Timo, anaambia Timo uwashauri watu ambao wameokoka, uwashauri wa Masihi, ati kabla ya mambo yoyote angetaka dua na sala na shukrani zifanyike kwa ajili ya watu wote pasipo kuchagua mtu ni mwema ama ni mbaya. Akasema kwanza mfalme, kwa mfano nchi ya Kenya, naye tumeongoza ni nani? Ni Uhuru Kenyatta, pamoja na wale walio na mamlaka ya kina Ruto, wabunge, MCA. Lakini nimeona kidogo kanisa limeingia kwenye siasa, unakuta kuna watu wamekuwa na ile hali ya kuegemea upande huu upande huu. Sasa ikiwa umeegemea kule, mwingine akaegemea upande yule, nani atabaya atakaye kuwa medieta? Nani atakuwa mpatanishi kati ya watu wale? Na maandiko yanasema heri wapatanishi, maana wataitwa wana wa Elohim. Wataitwa wana. Sasa wewe umeegemea na wewe ndio mpatanishi ukiwa katika dunia hii, wewe mbatiwa ambao umeokoka na umeegemea upande ule mwingine, unaponena na kwa hiyo kama umeokoka mzee, mimi tukiwa nawe usinipigie siasa ukasema wewe ni kwa mtu fulani. Wewe unasema wewe ni Masihi, na tuombee wana wa siasa wetu na tuombee viongozi wetu. Bwana asifiwe sana. Amen. Haleluya. Amen. Hai, hapo kuna mtu ambaye pengine mambo yake ndiyo alipika, maana alikuwa anajadili kwa chifu kataina ya mtu fulani. Kuna mtu ambaye, na kuna watu wanakuwa na moyo wa Masihi, watu ambao wameokoka, ikifika wakati wa kampeni wanaacha kanisa, wanaingia kwenye nini? Kufanya watu nini? Kampeni. Sasa ndiyo anaongoza ile kampeni. Na wacha nikwambie, siasa lazima uongee ubaya ya mtu fulani ili upate nini? Upate kura. Lazima uongee juu ya ubaya wa mtu fulani. Na ndio ambao ningetaka tuongee siku ya leo. Je, umewahi fikiria madhara ambayo inaweza patikana wakati unaongea juu ya ubaya wa mtu fulani? Aidha ni wa kweli ama ni ya uongo? Umewahi fikiria? Kitabu cha Methali 18 aya yake ya 19 inasemaje? 18 yake ya 19. Methali. Methali sura ya 18 aya ya 9. Aya ya 19. Aya ya 19 Biblia yasema, ehe, ndugu aliyechukizwa ni mgumu kuliko mji wa nguvu, na mashindano ni kama mapingo ya ngome. Wakati Suleimani mwana wa Daudi alikuwa ndiye aliyekuwa mtu mwenye hekima, aliangalia wakati mtu fulani jambo lake limenena vibaya, wakati amekuazika, huyo mtu kumrejesha, aidha alikuwa rafiki yako, mume wako, mke wako, ama hata mtu yoyote yule, kumrejesha ili mpate kupelekana pamoja ni kama nini? Mapingo ya ngome. Ni kama mapingo ya ngome, yaani jinsi ambavyo yamewekwa na jinsi ambavyo yalivyo, kurejesha yule mtu ni kama mapigo ya nini? Ngome. Ya ngome. Bwana asifiwe sana. Mtu ambaye amekuazika, mtu ambaye pengine amelelewa vibaya, mtu ambaye amesegenywa. Si kama mwaji segenywa ukasikia vile mtu anasikia vibaya, ama ukanenewa jambo ambalo sivyo lilivyo. Lakini hapo sisi wa Masihi tuwatakie upesi. Tunasema heri wale watakaposhtumiwa na kusingiziwa kwa kila aina ya mambo, atiwafurahi na washangilie, ndio mimi itakuwa ni heri. Na yule ambaye amenenda itakuwa namna gani juu yake? Itakuwa ni heri ama itakuwa ni ole? Ole. Itakuwa ni ole. Kwa hivyo wakati wote unapoenda kunena juu ya mtu fulani, hebu angalia madhara itakayompata ni lipi, na kumrejesha utatumia gharama aina gani kurejesha yule mtu. Mwaka 2007 wakati kulikuwa na vita vya kikabila, si ati ni mambo makubwa yaliyonenwa, vita vikatokea, ni jambo dogo sana, ya kwamba fulani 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 si mzuri, watu fulani si wazuri, nao wakienda wengine wanasema sio si wazuri. Basi waliopiganisha watu wale, kuna madhara walipata hao? Hapa
waliopiganishwa ni walipata nini? Madhara. Ndipo nikasema ya kwamba enyi wananchi, sisi wananchi, especially watu ambao wameokoka, jukumu letu ni kuombea watu gani? Wale tunasema ewe Baba. Hawa wanasiasa wakati wote wanaponyanyuka kuongea, wacha kanene mambo ambayo ni ya hekima na busara. Bwana asifiwe sana. Amen. Akanene maneno ya hekima na busara. Tusiwe watu wa kudadia, wa kushabikia. Wajua taarifa nasikia kwamba huwa ni tamu wakati mwanasiasa fulani anapoongea juu ya ubaya wa mwanasiasa mwingine. Lakini kukeza tu kuletwe taarifa ambazo zinanena mambo ya amani, ni huwa ni tamu kweli? Watu wengi hawadaki. Hata ukiangalia vyombo vya habari, magazeti, jambo lile bado huwa wanaandika kwenye nini? Kwenye headline. Wanasema State House iko kwenye moto. Sasa nataka kuangalia iko kwenye moto namna gani. Wanasema Ruto na Raila sasa ndio saiba pia imeisha. Utakuta gazeti la ndio mpaka namna gani? Kwa sababu watu asili yao wanapenda mambo mabofu. Shalom. Shalom. Hapo nitakuta wanasema he? Na ukiangalia hata Kenya tunachokuwa na siasa ambao wanajua kutukana watu. Si ni kweli? Eh. Wanasiasa ambao wanajua kutukana wengine ndio huyo tunasema ndio nini? Ndio hatari. Tafadhali wapendwa. Wamasihi, swali yangu ni hii. Je, unajua madhara ambao hupatikana wale watu ambao baba yao, mama yao, ndugu yao, dada yao, ambabu yao ambayo ameongelewa vibaya? Maandiko yamesema ya kwamba kumrejesha ule mtu ni vigumu sana, ambayo tayari mambo yake yamelenwa vibaya. Kuna mtu fulani jambo lake lineno vibaya, lipo neno vibaya, yule mtu atakuja kuomba msamaha aliyekuwa amenena jambo lile. Napo ndio nasema tunaacha mnafiki wa pedo. Ni vibaya unanena juu ya mtu fulani vibaya, alafu mkutana mnakubatania mumlaku kumba kumbatiana. Ukimwambia Sharomu asifiwe Mwokozi, akudumishe, akuinue, na wewe mwalimu wako sivyo ulivyo. Sasa huyo mtu aliyekuwa amenena juu ya baya mtu fulani akakuja akaomba msamaha. Si maandiko yanasema tusameheane? Ndivyo. Akasema ndio nitakusamehea. Lakini nataka uchukue kuku. Ile kuku kichukua uende kama una nini? Unang'oa. Unang'oa mabale manyoa. Ni manyoa ama ni manyoa? Manyoa. Uende kama una kisha ukimaliza ukitembea namna hiyo, urudi kama unaokota nini? Ile manyoa kirudisha mahali ambapo ulikuwa. Yule mtu akasema itakuwa ni ndivyo, akasema hivyo ndivyo ulivyofanya. Bwana asifiwe sana. Amen. Maana wewe ukamwambia kwamba nenda ukiambia kila mtu ile mambo ambayo niliongea, si ndivyo ilivyokuwa. Ndipo nikasema wakati unaponena juu ya mtu fulani, especially nyinyi wasichana ambao mnaolewa, hapo ndio unakutana msichana. Wasichana hapo marafiki naingia ama wadui? Utakuta mwingine anana juu ya mtu fulani. Aya, unaroa na huyo, wewe kulisha madada yako. Huyo anakuwaga, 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 anakuwaga. Na kama angekuuliza wewe, ungesema anakuwaga, anakuwaga, ungesema ni mzuri? Mzuri. Kwa hiyo mara ile pia ubaya mtu fulani wakati anataka kuoa ama kuolewa. Shalom. Shalom. Atunaroa na huyo. Huyo kijana. Unajua hata mwingine kama anakuwa na akili yake. Kuna mtu nilisikia. Ni kijana wa kanisa. Kijana ni mzuri, alikuwa mwalimu mzuri hapa, anatufundisha mzuri. Wakati nifika hapati ya kutaka kuwa kwa mzee mchana fulani, watu nisema kwa kijana kutala pagi. Uyo kijana kutala pagi. Wewe unaona wala wale mtaji wa pagi. Na uyo mzee hama wa watu walikuwa na chukulia kwa wana mtumishi wa nani? Sasa angalia. Hata kijana liacha kanisa. Ndipo nikasema, umwai fikiria wakati unaponena juu ya ubaya mtu fulani, madhara ambayo huwa inapatikana. Especially mambo wakati ya harusi, mimi naona kuna shida. Ni kweli ama ni uongo? Wewe kama faida yako haitolewa, msichana, ngoja wakati utaulizwa, itatolewa. Huyo msichana, mnajua huyo msichana hakuigi mzuri. Ni mtu ambaye anapenda vijana na kulea vijana pesa, ni msichana anakuwa hivi kila mara. Hebu hiyo maana sinalelewa. Wale mnaangalia kama mneneki namna hiyo. Nilikumbuka nilikuwa nanena juu ya msichana fulani. Sharomu. Shalom. Vijana wetu pia wakiwa wana shida. Unaroa na mzee.
Bwana asifiwe sana. Umewahi fikiria unapoona juu ya kwa mtu madhara ambayo itapata yule mtu? Unaweshidia. Ndiposa watu wengine wakakaa chini wakasema ya kwamba unapoona juu ya mtu fikiria mara ngapi? Ati mara tatu. Fikiria mara mbili. Nikinena nitapata. Kwa hiyo wakati mtu anaona juu ya mtu unapata faida gani? Unashibaga? Ati nikiongea kila mtu mimi ndio nitashiba wewe. Bwana asifiwe sana. Maandiko yanasema ya kwamba ni vigumu kurejesha yule mtu. Kitabu cha Methali 21 aya yake ni 23. 21 aya yake ni 23 Methali inasema, naongea kwa Sulemani sana. Wajua Sulemani alikuwa mtu mwenye hekima. Methali 21 aya aya 23. 23. Ndio. Mtu azuiaye kinywa chake na ulimi wake atajilinda nafsi yake na taabu. Kuna watu ambaye huwa hawalali. Watu ambao wanapenda kuongea ubaya wa Mungu. Ati mtu akijizuia ulimi wake na mtu azuiaye kinywa chake na ulimi wake. Mtu ambaye azuia kinywa chake na ulimi wake atajizuia na vita vingi. Ukiangalia mtu ambaye anapenda kuongea kwa watu. Kuna watu tunajua. Ati lazima yeye mki. Haleluya. Amen. Ati yule mtu lazima atatajwa. Nani alisema ni fulani kaja hivi? Hata kuna watu ambao pengine unajua. Jambo fulani kitokea lazima yeye awe. Amen. Lakini Sulemani anasema ya kwamba anayezuia kinywa chake na ulimi wake atajisikia na vita vingi. Unajua watu ambao wanapenda kuongea ubaya watu huwa wanaenda hasara kubwa sana. Ama wanaingia hasara kwa sababu tutatumia simu kupiga simu. Kupiga nini? Unaweka 100 credit 100. Na ataongea na si jina na peana. Na siko maneno ya Roma nilija. Atapeana maneno ya peana. Unajua yule mtu anakuaga, anakuaga. Hiyo ni pesa umepoteza. Usiku ugali. Unapoteza muda wako ambao ungeenda kazi kwenda kupeana nini? Maneno ambayo hayafai. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo maandiko yanasema ya kwamba mtu ambaye hujuzuia kinywa chake na ulimi wake, hebu jaribu kuzuia kinywa chako na ulimi wako. Unapokaa kunena juu ya mtu fulani, angalia itakuwa namna gani? Madhara ipi ambayo itapata mtu yule? Wewe utapata faida gani? Kicho jiulize. Ndio, na mimi nitapata faida gani? Baba Silvia. Wewe unapata faida gani wakati unaongea ubaya wa mtu? Wewe unafikiria madhara ambayo itapata mtu yule? Hakujaifika. Haleluya. Wengi hawajafika mahali pale. Lakini Sulemani anakushauri ya kwamba ndugu, wakati unapozuia kinywa chako na ulimi wako, utajizuia na vita vingi. Utajizuia. Kuna watu unakutana na kwamba walikuwa naishi proti hii, wamehama kwa sababu Mungu amekosana na watu. Kila wakati Mungu analetwa nini? Mane kesi, kwa sababu mke nani mtu wa nini? Leku mtaleta wa yetu waga beto? Anapeka, lakitu wa hapa, anapeleka, mahali pengine. Lakini Sulemani atushauria kwamba, tutajizuia na vita, vingi, 26, ayake ni 17. Midali. Eh. Midali sura 26, aya 27. 27. Ehe. Achimbaye shimo, atatumbukia mwenyewe. 26, 17, samahani. 26 Mithali aya 17. Ndiyo. Mtu apitaye na kujisumbua kwa ugomvi usio wake ni kama mtu ashikaye mbwa kwa masikio yake. Wachana na maneno ya watu wengine. Bwana asifiwe sana. Amen. Maneno sio kuhusu wajie wenyewe. Ati mtu apitaye na kujisumbua na mambo ya watu wengine ama ugomvi wa watu wengine ni kama mtu ambaye anashika mbwa nini? Masikio. Itakuwa namna ile mbwa kiafacha namna hiyo. Itafanya namna gani? Itamuuma. Ndio sasa wengine wameumwa. Wengine walishaumwa. Ulijikita kwa mambo ya watu wengine. Mungu ambaye anajisumbua na mambo ya watu wengine. Ni kama ufua. Ni kama kushika umbwa nini? Masikio. Masikio. Ni wakati wa mali umwa. Shalom. Usiogope. Hawa kuoni. Ni wakati wa mali umwa. Hii watu. Hata ukinua, oh, asanti. Uliumwa. Uliumwa kwa nini? Uliongea mambo ya watu. Hata kuna mambo yalichapwa, kofi.
alichapwa kofi vita, alijisumbua na mambo ya watu wengine. Kama uwezi kupatanisha watu, wachana watu wale. Wacha kutoa maneno hapa ukipeleka mahali pale pengine. Hapo mahali pina kuita mchogezi na pia msengenyaji. Lakini tunapewa ushauri mzuri. Wakati unapojisumbua na mambo ya watu wengine, ugomvi ya watu wengine utajiletea shida. Wengine atawamelala sele. Si ni kweli? Wengine walishipa, wanasema ni siasa tu. Wachana mtu. Unajiletea taabu ya nini? Bwana asifiwe sana. Amen. Unajiletea taabu ya nini? Na hapo ndio tunashabikia. Huyo ndio bingwa. Kwa sababu unajua kuongea mambo ya watu, ubaya watu wengine. Kitabu cha Methali 18 yake ni ya 8. Nimesema leo siendi sana. Leo ni kidogo tu. Kama unaongea mambo ya watu, umefikiria mke wake atajihisi namna, mume wake atajihisi namna gani? Haleluya. Amen. Umefikiria, umefikiria. Hata ukiongea juu ya mtoto fulani ana wazazi, wazazi wake atachukua jambo lile namna gani tu? Bwana asifiwe sana. Amen. Hilo jambo watalipokea namna gani? Niposa mtu mwingine akaimba wimbo mokili yake. Ati yasema tu hivyo. Ni wangapi wa Kinyohoro? Eh. Hiyo kwa Kiswahili ni ambaye anafikisha nini? Ujumbe. Anasema ya kwamba akamwimbia akamwambia, tafuta jambo lingine nzuri ambalo unaweza kuambia watu. Ndio nilikuwa mbaya. Hakuna jambo mzuri nilikufanyia, hakuna jambo mzuri ambayo. Mbaya kaza kumwambia hata ile mafuta nilikuwa najipaka siku hizi paki mafuta ya ng'ombe. Hata ile kiato. Sasa kwenye uliniacha siko mahali pale, nilisha badilika. Haleluya. Siko mahali pale. Alishabadilika, alishakuwa mtu mwingine. Wewe bado uko mahali pale ukiongea juu ya mambo fulani. Alishabadilika. Mwingine akanishauri, ukipata mtu anaongea mawa watu akiongea mambo yako, vibaya nirudie soda. Iliko ime nini? Wanunulia nini? Wapie wapere, bariki. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu kuna hiyo ni shida kubwa sana wapendwa. Na watu ambao wanapenda kuongea mambo ya watu, vibaya wa watu, ni wazuri mkikutana, hakuonyeshi. Ni rafiki yako sana. Rafiki yako mwenye ongea ubaya yako. Unasikia namna gani? Mzuri ama vibaya? Daudi alisema, marafiki zako tunaokula pamoja, ndio wameniulia nini? Soma hapo 18 yake ni ya 8. Mithali sura ya 18 aya 8. Hebu tusikie maneno ya mchongezi. Ni kama nini? Maneno ya mchongezi ni kama vitoweo. Haya. Ati maneno ya mchongezi ni kama vitoweo. Wewe. Wewe. Anasikia habari ndio? Ndio. Sasa niko na habari mpya mpya. Anakwambia uko na nse. Habari mpya. Breaking news. Habari ya hivi? Unde. Sasa ndio niko nayo. Na kuna watu wanapenda kusikiza kushele na masengenyo. Wanapenda sana, si ni kweli? Sasa kama ningekuwa na kudasengenya hapa, mngekuwa mnakaa muda hivi. Lakini kwa sababu natia injili, na huyu anataka kuzama namna gani? Mshenele ukikageni masengenyo inasikizwa sana kuliko mambo ya nini? Ya kweli, inasemaje? Ati maneno ya mchogezi ni kama vitoweo. Ni kama vitoweo vinateremkaga namna gani? Nayo hushukia pande za ndani za tumbo. Vinashuka. Vinaingia mzuri. Ndipo sasa inapikwa mpaka dufia.
chai na kunyiriwa sijui kwa nini chai na mshahara inapelekanaga. Lazima chai ipikwe na mtu akuje na haraka. Ni kweli wakati watu wanaoketi hapa hakuna haraka inaisha hapa eh, iko namna gani? Na hakuna kusisia, sasa hivi mnasisia bwana atukue sana eh, ati imeshuka ndo mpaka wapi ndani za tu. Alafu mtu anani kwa sauti kubwa eh, Naye Paulo akasema na Timotheo wa 2:16. Hata Timotheo anakuambia kuhusu na hayo mambo utafanya namna gani? Inasemaje? Timotheo wa 2, waraka wa 2 wa Timotheo sura ya 2:16. Ndio. Jiepushe na maneno yasiyo na maana. Sasa wewe unaambiwa ujiepushe na maneno yasiyo na nini? Maana. Ukisikia mtu anakuletea mshele ama masegeyo, usimpatie masikio wanaye kusikiza hata kuchafua. Bwana asifiwe sana. Amen. Hata kuchafua wakati amejichafua tayari, amejinajisi tayari. Ama sio kweli? Ndivyo. Kwa maneno, unajua maneno yanapotolewa mabaya, maneno ya mtu kila wakati ubaya wao. Huo unajichafua, unajinajisi wewe mwenyewe. Na hiyo kitu watu wanapenda. Maandiko yanasema ni kama kitoweo. Kitoweo ni chakula kitamu ama ni kibaya? Kitamu mno. Wewe kila utamu lakini inachuka. Mpaka inaleta hasa. Ujaji neno baya yako mpaka ukasikia vitoto vinaleta shida vya tumbo. Iko, unakuta mpaka hasa zinatokea. Kwa sababu ya kunelewa vibaya. Maandiko yanasema ya kwamba jiepushe na maneno yasiyo na maana. Ufanye namna gani? Ambayo si ya dini. Ambayo si ya dini. Unacho tu na horo yako ya moyo ya mwenyeya. Bwana tuwe sana. Haina hata kidogo. Haina. Nipoza kwa ramu shauti moto ambia kanisa. Maneno yasiyo ya dini. Ufanye namna gani? Kwa kuwa wataendelea zaidi katika maovu. Kwa hivyo wewe japo kuisha mikumbu, mwachana nao vile. Mhm. Eh? Shalom. Shalom. Masegeni ni maisha. Itaisha lini? Utaacha masegeni lini? Ukapiga mshenele. Toa kwa. Nikora haja. Ukiokoka. Bora tuwe sana. Amen. Ukiokoka sitaacha. Kwa hivyo ukiokoka, ndio nasema ya kwamba wataendelea sana halafu. Na neno lao litaenea kama donda ndugu. Nita kansa. Ni kama kansa tu. Vile ya kwa inadaya kama inakuwa tu. Ilianza kuwa kitu kidogo sana hivi. Ndivyo. Kutoka mahali pale, ndugu wakati mwingine aliniambia unaweza dada juu ya mtu nimepata msichana fulani ambaye ana furaha amesimama pale. Nimekwambia hivyo. Ndio. Huyu ndugu naye dada anasema, "He, nimewapata pale. Kulikuwa vile wanaongea waongee mambo mazuri." Nimesikia kutoka mahali pale. Hii kanisa imeisha sasa. Kwa nini hii kanisa? Yaani ipo ujumbe uliopeana mtu wa kwanza ukifikia mtu wa tano ndipo anasema kwamba itaendelea kama doda ndugu. Doda ndugu. Yaani inaendelea kama inaenea. Yeye anaambia na kutegea. Inaendelea kama ina nini? Inaenea, inaenea, inaenea. Baba asifiwe sana. Amen. Inaendelea kama inaenea. Kwa sababu una ujumbe ambao unatoka na mtu wa kwanza hautafika hipo, utafika mambo mengi. Hata ambao ni muhusika utasikia usema haja. Utaona ni ndoto ama ni kweli?
Na mungu anasema aliniona. Na pengine hata hakuwa. Ni kwa namna gani? Nikusikia. Alafu itaendelea kama ndoda. Ndugu. Alafu itakuwa namna gani? Miongoni mwa hao wamo Himeneo na Peleto. Tumepewa mfano. Kuna watu walisumbua Musa. Huyu ambaye unasikia aitwa Himeneo. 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 Na Peleto. Walikuwa wakati wa nani? Wa Musa. Walisumbua Musa wateni wapi hao watu? Bwana asifiwe sana. Amen. Walimsumbua Musa. Kwa hivyo neno nasema ya kwamba masekenyo uelea kama doda. Sasa unakuta gani meta kitabu cha Warabi 19:16. Kitabu cha Mambo ya Warabi 19 aya yake ni 16. Unaambia namna gani wewe mmasi? Walawi sura 19 aya 16. Biblia inasema usiende huko na huko katikati ya watu wako kama mchongezi, wala usisimame kinyume cha damu ya jirani yako. Mimi ndimi Elohim. Atusiende huko na huko. Kwa hivyo mchongezi kazi yake ni kwenda huko na huko. Nani ambaye anaenda huko aliulizwa umetoka wapi? Nani aliulizwa hivyo? Akasema nimetoka. Na umeambia namna gani usiende huko? Kwa hivyo wakati unaenda huko na huko, na baba ya mchongezi, wewe baba yako ni nani? Kitabu kinasema katika Yohana 8:44. Nyinyi ni wa baba yenu nani? Ibilisi. Ibilisi 8:44. Haleluya. Amen. Usiende huku na huku kwa ndugu zako ukifanya uchongezi. Nipo nikakwambia kwamba iwapo unataka kuongea kio ubaya mtu, pitisha katika hatua gapi? Tatu. Hatua ya kwanza ni la kweli, ndio. Eh? Lina maana kunenwa? Ndio. Lina huruma. Ukataka kuwa unanena una huruma. Sasa ya tatu ni watu wavuka mtihani. Hili jambo ni la kweli. Lina maana kunenwa, lakini lina halina nini? Huruma. Lina huruma. Hapo ndio watu wavuka mtihani. Watu wiko wameanguka mtihani mahali pale. Kwa sababu ulikuwa na huruma, hutaenda kuambia watu, utaenda kuambia ndugu na ndugu mahali fulani uwezi. Mzuri. Kama una huruma, lakini kwa sababu hauna huruma, utaenda huku na huku kama mchongezi. Bwana asifiwe sana. Amen. Umemaliza 19? 19 umemaliza? Ndivyo. Hebu rudia mzuri hapa, kuna nini kuradiko ninataka mahali pale. Usiende huko na huko katikati ya watu wako kama mchongezi, wala usisimame kinyume cha damu ya jirani yako. Ndio nilikuwa nataka. Usisimame kinyume cha damu ya jirani yako. Mimi ndimi Elohim. Wengine wamemwaga damu. Wamasiwegi wameacha kanisa kwa sababu walinenewa vibaya. Nyumba nyingi zimeporomoka kwa sababu mwingine aliingia katikati. Akanena juu ya mume yule, ama juu ya mke yule, ama juu ya watoto wake. Tumepotesha wanafunzi wengi, wanafunzi wengi. Kwa sababu pengine mtu fulani akanena juu ya ubaya ya mwanayubi fulani. Nenda umpate kama uko na huruma. Iwapo jambo ni la kweli na lazima linenwe, nenda upate yule mtu kamwambia kwamba wakapo ambaye ileletewa masekenyo. Shalom. Wakapo ambaye ileletewa. Hakuna. Mimi ndiye ileletewa. Waje niambie yule mtu namna gani? Nilimuuliza wewe. Huyo mtu. Umwai mwambia. Kalambia, anikamwambia maandiko inasema nenda mwambie. Wewe unamwambia namna gani? Tetu wape. Atio. Alafu unachagia. Alafu kitoka hapo, unapata yule mtu anamwambia, unajua. Fulani alikuwa anaongea mambo yako. Ulikuwa umenyamaza au ulikuwa unasema wao kila kitu? Huko umenyamaza, Zagro? Ulikuwa unachangia? Inakuwa ni kama lesoni ya Jerusalem. Wacha nichagie hapo. Sasa mnachagia, mnachagia, mnachagia. Na utatoa hapo tena wende wapi yule ambaye alikuwa anaongea juu ya? Inakuwa ni pika mvutano. Usisimame juu ya damu ya ndugu yako, majirani yako, madada yako. Usije ukasimama tafadhali. Wewe kuwa mtu wa huruma.
Bwana asifiwe sana. Amen. Kuwa mtu wa huruma. Kama ni msichana, subiri wakati wako wa kufanya nani? Kuolewa. Mwanaume mmoja, kijana mmoja hawezi akawa wasichana wengi. Kama alichagua huyo, acha kuweka fitina. Tulia wewe, ngojea, ngojea tu hapa atakuja. Ngojea, yeye ni wakati yake. Maisha ni nini? Ni foreni. Huyu akihudumiwa, ndio akwamba hata mimi niko karibu. Kwa mfano ndugu yangu pole, kwani hayakukuja? Haleluya. Amen. Eh, faida yako tulivuta. Lakini baba ni mwema, inaisha kesho. Ukija kwa msichana mnaiba, hiyo faida imeisha. Sasa tunapokea kama nini? Lakini bado kesho asubuhi bado watu watanena tu. Hata hiyo ni ziada mimi. Bado usipoenda, uende atapata mke. Haleluya. Amen. Atapata, atapata. Ni kweli? Yeah. Unasema yeye uliongea? Bwana asifiwe sana. Amen. Uongee, yeah. Usiongee hata akamke. Na huyo hakuwa wako, wewe subiri. Yeye atakuja. Bwana asifiwe sana. Amen. Pole yako wa wote. Wake alikuwa gapi? Kwa hivyo acha. Acha masengenyo. Zaburi inasemaje? Daudi anasemaje? Amemsegenya mpaka nani? Zaburi 19. Zaburi 50 aya yake ni ya 19. Zaburi sura ya 50 aya 19. Ndio. Umekiachia kinywa chako kinene mabaya na ulimi wako watunga hila. Ati umekiacha kinywa chako kinene nini? Mabaya. Na ulimi wako unatunga nini? Hila. Unajua kuna watu wabaya hawezi sikia mziki kama wajanena ubaya wa mtu fulani. Hata wao na uhubiri wa chungaji lazima wakae ubaya wa makanisa fulani. Sasa wewe ulitohubiri kwa mambo ya mwokozi au mambo ya makanisa, acha na makanisa hiyo. Baba ndiye atafanya nani? Atahukumu. Bwana asifiwe sana. Amen. Lazima ataongea. Fulani tulikuwa na fulani tu. Wachana fulani, wewe uhubiri mambo ya yajua. Na mitume walisema namna gani? Na manabii wakasema namna gani? Bwana asifiwe sana. Si lazima uongee kwa mtu fulani ili injili yako ikubalike. Ushawishi watu kupitia mambo ya watu fulani? Hapana. Si lazima uongee mambo ya kwa makanisa fulani ya kisabato ili injili yako ikubalike. Ndio nasema ya kwamba imani huja kusikia. Kwa kusikia mambo ya makanisa mengine ama imani ne, ama neno la Masihi. Neno la Masihi. Na lini ni baya? Pokinyomo ukija mhudhurio uki. Nigeza chigo cha kujita kileke. Si lazima uharibu jina ya mtu fulani ili mambo yako ikubalike. Tuokoke mzuri. Maandiko yanasema ya kwamba umekiacha kinywa chako kinene mabaya. Mabaya na ulimi wako umetunga hila. Umekaa chini. Umekaa na kumsengenya ndugu yako. Mpaka wajira wanasengenya ndugu zao. Wapo wamezaliwa tu pamoja, toka nitoke. Na mwana wa mama yako umemsingizia. Mwana wa mama yako umemsingizia. Bwana asifiwe sana. Amen. Haleluya. Amen. Umekaa. Haleluya. Amen. Umekaa ukanena juu ya ukamsengenya ndugu yako. Na mwana mwana wa mama yako umemsingizia. Na mwana wa mama yako umemsingizia. Hata kuna ambao hawaelewani na wamezaliwa tumbo moja. Hawaelewani na wamezaliwa tumbo moja. Toka nitoke. Hata kuna ambao hawana namba za dada ndugu zao. Walifuta thamani. Na ni ndugu ambao umezaliwa pamoja. Si ni kweli? Wako? Alidilie mpaka inakuuliza aishwa. Inakuuliza kabisa, unataka kufuta namba ya ndugu yako ina ama iwe ikuulizi, unataka kufuta namba ya dada yako, na una unasema yes, mjua inabeba kwa dustbin. Ndipo Daudi akasema ya kwamba umeketi ukasegenya ndugu yako na mwana wa mama yako umemsingizia. Ati hawezi wakakaa pamoja. Kila wakati kikala watu wengine unaongea juu ya mbaya ya watu wenu. Wewe unajua Isaia anasema ya kwamba katika Isaia 50 na lazima ni haya ya 10 ya kwamba hata usije ukajificha watu ambao umetoka nini? Damu.
mmoja. Mmoja, mtu kanae ile mmoja mmoja mzimu, amuzie kuzio kwa mficha. Ukajificha. Usije. Hata kama unamsikizia na kunena ubaya juu ya watu wenu, na maji kwende kataa. Bwana asifiwe sana. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Bwana asifiwe sana. Amen. Usije ukafanya mambo kama basi wewe umefikia 21. 21. Ehe. Hivyo ulivyofanya nami nikanyamaza, ukadhani ya kuwa mimi ni kama wewe, walaki nitakukemea, nitayapanga hayo mbele ya macho yako. Sasa hivyo ndivyo yule anavyosema, wakati imefika, itapita. Baba umeendelea kufanya hivyo, unaendelea kusengenya watu wengine, unaendelea kuongea ubaya watu wengine. Baba ananyamaza tu anakuangalia. Zaburi 37 inasema ya kwamba Baba anakuchekelea. Baba huwa anakuchekelea. Akijua wakati wako unakuja. Yaani ukafanya hivyo, Baba kanyamaza, na ukadhania wewe Baba ni kama wewe. Baba anataka huyo mtu kama pengine amefanya vibaya, hiyo jambo nenda umwambie, umrejeshe katika njia ya nini? Pole. Ya upole. Haleluya. Amen. Tuendelee kumalizia. Methali 26 aya yake ni 27, aya yake ni 20. Sita aya 20. Ndio. Kuzimu na uharibifu havishibi, wala macho ya wanadamu. Methali 26. 26, 20. Ehe. Samahani. Methali sura 26 aya 20. Ndio. Moto hufa kwa kukosa kuni. Wajua, mahali ambapo hapana kuni, kuni kama moto ilikuwa inawaka, kuni iishe, moto hufa. Ndivyo. Moto huisha. Alafu na bila mchongezi fitina hukoma. Na bila mchongezi fitina hukoma. Lakini kanisa, hata boma, hata inchi, pakuwe na mchongezi mmoja, hiyo kikundi haitaendelea. Hiyo kanisa, hata hiyo inchi haitaendelea. Moto hufa kwa sababu ya kukosa kuni. Na pasipo mchongezi fitina hukoma. Fitina inaisha. Bwana asifiwe sana. Amen. Kwa hivyo tunashauriwa wapendwa, sio watu wa kwenda huku na huku. Tukichongea, tukiongea juu ya ubaya wa mtu, tukiongea juu ya ubaya mtu fulani, kama tumeokoka kabisa. Na iwapo ungetaka kuishi maisha mazuri, maisha ya amani, maisha ambayo haina stress, wacha na mautigana tetoshi ya tu. Wacha na mambo ya nini? Ya watu. Maandiko inasema ya kwamba anaye tembea na kujisumbua na ugomvi wa watu wengine ni kama kushika ugua nini? Masikio. Utaendelea kuumwa. Kuumwa. Kwa hiyo wacha na mambo ya watu. Wacha na mambo ya watu. Jishughulishe na mambo. Kwa sikiri kama ni kwa sababu wengine alikaa akasema hiyo ni kile. Nikafikiri yule mtu anatukana watu. Kumbe si hivyo. Kondeshwa na nini? Kondeshwa na mambo yako. Kumbe mambo ya mtu wewe inakondesha mtu. Kumbe watu wanaongea mambo yako wanakondaga. Bwana asifiwe sana. Amen. Si Baba awabariki sana. Amen. Si Baba awadumishe. Amen. Nikiomba tafadhali wa Masihi, tusiye kama wanasiasa. Kanisa sio political party. Kanisa sio vyama vya kisiasa. Sisi tumewekwa tu wapatanishi. Zaidi kama sasa kampeni inaanza kidogo kidogo. Nalimwambia siasa ni nini? Ni mchezo? Mchafu. Bwana asifiwe sana. Amen. Tuache. Tuwa kama wanasiasa. Kanisa sio chama ya sio vyama vya nini? Ni siasa. Jifunze kuongea uzuri wa mtu. Na Baba wetu atakubariki. Amen. Baba wetu atakuinua. Amen. Baba wetu atakudumisha. Amen. Na hata uzao wako utakuwa ni uzao ambao umebarikiwa. Amen. Unajua bila kuongea ubaya wa watu ndio itakupata. Kuna andiko ulikuwa nataka kusema ya kwamba achivae shimo utumbukia utakuja kutumbukia kama amani.
Hamani alikuwa namna hiyo. Hata alikuwa ametekeleza nini? Mti. Mtu wa kumsulubisha nani? Mordekai. Lakini ule mti uligeuka ukamsulubisha nani? Yeye. Angalia sana. Yale maneno ya sisi hata maandiko yanasema ya kwamba usiokafurahia wakati adui yako amepatikana nini? Mabaya. Yale mabaya sisi akakurudia wewe. Baba akakasirika akakurudia. Kwa hivyo jifunze kuongea uzuri ya watu. Baba asifiwe sana. Amen. Haleluya. Amen. Kwa hivyo wanaibu wetu, najua ilikuwa siku yenu. Ni siku ya leo, lakini kwa ni ibada ilikuwa ni yani siku ya leo. Ukisikia msichana ameulizwa. Tikati. Tika menye. Wacha menye menye. Wacha. Ukisikia mfulana ameuliza. Na mchungaji amepitisha. Amesema ndio endelea. Wacha kuweka kikwazo. Kama kulikuwa na failo, leta hiyo failo kabla. Aja nini? Si wakati wameulizana, hapo ndio failo kalisi unavuta namna hii. Apia mchungaji na sinisikia nikana kwa hapa. Ndugu Paulo ameuliza dada fulani. Unajua kama maneno yake? Ah, maneno gani? Unajua miaka 5 imepita. Hiyo ndugu. Sasa ulikuwa unafanya nini miaka 5 kama ulizika wacha? Iwe namna hiyo. Si ni kweli hapo? Uniletea wakati huo. Hapo utasaidiana. Wanaini tuko pamoja? Mtaacha menye menye. Haleluya wana yu. Amen. Vijana wa kiume ndio wana shida malediana wa kike. Watu wana shida? Eh. Kayarume watu wakili ya haha. Vijana wa kiume. Yeah? Asante. Baba asifiwe sana. Tukifanya hivyo baba atatubariki. Na tutakuwa watu wazuri. Kama mtu aheri mzuri, mpate, nenda ukamwambie yeye mwenyewe, na utakuwa mtumishi mzuri. Baba wabariki. Walio nyumbani mbarikiwe sana, na ambao walikuwa kazini, na ambao walikuwa wanatembea pamoja nasi mbarikiwe sana. Tutaamka tuna nyimbo za sifa, baadaye tutafanya maombi. Na ningeomba upate nafasi, nyimbo za sifa. Na upate nafasi kwa sababu ya huduma hiyo ambayo ni nyimbo za sifa. Nyimbo za sifa. Nyimbo za sifa. Nyimbo za sifa tapi aku tak
Tunakushukuru, tunakuinua, tunakuhimidi. Baba wetu ni mwema, maana umetupa nguvu na uwezo ya kurukaruka mbele zako. Na hata kuchezea, na hata kukuheshimu mtakatifu wa Israeli. Tunajua kwamba nguvu ambazo tumezitumia sio zetu mtakatifu. Maana kuna wengi wangetaka kuruka na kucheza mbele zako, lakini hawana ule nguvu na ule uwezo. Ile sisi ambao umetuwezesha baba wetu uwezo wa kucheza na kukuimbia. Na hata baba wetu kurukaruka mbele zako, pokea sifa na shukrani kutoka kwetu kupitia jina la Yesu. Amen. Tazama wakati baba wetu, vijana wetu, na hata mama na wazee na watoto wetu mtakatifu wa Israeli. Tumefanya hivyo si kwa sababu ya miungu na mababu zetu wala wa Israeli. Amen. Lakini yote tumetenda kwa sababu ya heshima na utukufu wako baba wetu kupitia jina la Yesu. Amen. Kuna ombi tuliokuomba asubuhi mtakatifu wa Israeli. Tukakuzini kwa kuomba ya kwamba utakapokuwa tufanikishe waliokuwa jirani waliokoma nyumbani. Tukakuomba ya kwamba utakapokuwa umeleta pamoja katika mahali hapa Elohim wa Israeli. Tazama tuweka nadhiri ya kwamba tutakushukuru na kukuhimidi. Dakika hivyo ndivyo baba tunavyofanya hata wakati mtakatifu wa Israeli. Uinue utukuzo kwa sababu ya kutupa wakati mwema baba wetu wa kuja katika nyumba yako. Utukuzo uheshimiwe na ujulikane ulimwengu mzima baba wetu kupitia jina la Yesu. Tazama wote ambao wameandamana pamoja nasi wakiwa majumbani, wakiwa nchi za nje na hata makazini mtakatifu wa Israeli. Wacha neno ambalo tumesemezana wakati huu wa mchana, nyimbo ambazo tumeimba mbele zako mtakatifu. Zikawa baraka kwa mtakatifu wetu kupitia jina la Yesu. Amen. Na kwa wale ambao hawajakujua kama tu hawajajua jina lako mtakatifu, hawajajua baba wetu je wokovu wa Elohim wa Israeli. Tunakusii kwa kuomba, maana baba wetu pia ni viumbe vyako, ukapate kuwabadilisha ili wakajue neno lako Elohim wetu kupitia jina la Yesu. Amen. Kuna nafsi nyingi baba wetu ambao wamekuwa kina mapa pamoja nasi na hawajui neno lako mtakatifu wa Israeli. Ulio na nguvu, ulio na uwezo baba wetu, ulisema ya kwamba ufalme baba wetu wokovu wako utahubiriwa ulimwengu mzima, ili baba wetu ushindwe na watu wengine wapate kuokolewa, ukapate kuokoa baba wetu kupitia jina la Yesu. Amen. Tunakusii baba wetu, maana wakati mwingi tumekuwa tukinena mubaya watu fulani, tumekuwa tukinena ubaya baba wetu Elohim wa Israeli wa ndugu na dada zetu. Tunakuomba kuweza kutusamehe baba wetu kupitia jina la Yesu. Amen. Hata shida zingine zimetukujia katika maisha yetu mtakatifu wa Israeli, maana tuliwasengenya watu fulani mtakatifu wa Israeli. Tunakuomba kuweza kutusamehe baba wetu kupitia jina la Yesu. Amen. Tunaomba utukufu wako baba wetu na wema wako kaweza kufika mahali hapa walio wagonjwa mtakatifu wa Israeli kupitia jina la Yesu Mesa, ambao ndio waliotupa mtakatifu wa Israeli, wakiwa manyumbani, wakiwa mahali hapa, wakapata uponyaji kupitia jina la Yesu Mesa. Kuna ambao walio na shida mbalimbali mtakatifu wa Israeli, shida za kikazi, shida za kindoa mtakatifu wetu, wengine biashara zao zimefilisika mtakatifu wa Israeli, ukawainue baba wetu kupitia jina la Yesu Mesa. Unajua kwamba nguvu na uwezo mtakatifu unao mtakatifu wa Israeli. Wengine wamekuwa kinyongo baba wetu na roho uchafu mtakatifu wakati wa usiku, wakati wa melala, zile roho tunazikemea zipate kushindwa kupitia jina la Yesu Mesa. Ungure mtakatifu wa Israeli. Watu wako si wa kutembea na roho mchafu na wakawanyonga, ukapate kuwafungulia baba wetu kupitia jina la Mesaya. Maana ufalme wa giza hauna uwezo wala nguvu katika maisha yetu. Tunajua kwamba sisi ni washindi tena zaidi washindi Elohim wa Israeli. Ni asante maana baba wetu umekuwa pamoja nasi. Ni asante kwa sababu ya muda ambao umesalia utakuwa pamoja nasi. Ukazingira mahali hapa mtakatifu wa Israeli. Iwapo kuna mtu yeyote ama watu wote baba wetu wanania fiche, ambao baba wetu ni yakuja mtakatifu kufanya mambo mabaya katika mahali hapa, ukapate kuwaonya kupitia jina la Mesaya. Na kama jinsi ulivyomzunguka mtumishi wako Elisha, hivyo ndivyo ambao tumeitisha baba wetu Elohim wa kufuko na malaika wako watakatifu, ili wakazike kikao hiki baba wetu kupitia jina la Mesaya. Na kupitia jina safi la Mesaya Yahshua tumeomba na tumia neno. Asante. Tunaweza keti. Baba asifiwe sana. Kwa wakati huu nataka kuwaaga walio manyumbani, walio kuwa kitabana pamoja nasi, naambia kwa heri, kwa heri mpaka wakati mwingine. Baba akitubarikia siku nyingine sabato ijayo, na tunawaachia kwamba huwa tunashukuru kwa jinsi ambavyo mmekuwa mkiandamana pamoja nasi, kwa jinsi ambavyo mmekuwa hata msaada kwetu, na hata katika hali ya kuchangia katika jambo hili. Ningeomba baba wetu wa mbinguni awabariki, na kwa heri, na kwa heri. Shalom, shalom, shalom.